kuingiza kwenye maombi. Tutapata muda wa kuomba. Kwa hiyo nisikilize vizuri sana. Usiondoke kwenye nyumba ya mkate. Mtumishi wa Mungu umezungumza habari ya misosi. Ndio, usiondoke kwenye nyumba ya mkate. Biblia inasema kwenye kitabu cha Lutu sura ya 1 mstari wa 1 mpaka tumesoma mstari wa nimeshia mstari wa 6. Nakwambia uandike mpaka mstari wa 14. Kulikuwa na njaa katika nchi, na akaondoka mtu mmoja wa Bethlehemu ya Yuda. Jina lake alikuwa anaitwa Elimeleki. Elimeleki, Biblia inasema alikuwa ana mke, na mke wake anaitwa Naomi, na alikuwa na watoto wawili wa kiume. Sijui kama alikuwa na mtoto wa kike. Kwenye Biblia mara nyingi watoto wa kike walikuwa hawatambuliwi. Kwa hiyo inawezekana alikuwa na mtoto wa kike pia. Lakini wataja watoto wake wawili wa kiume. Mmoja anaitwa Maloni, mwingine anaitwa Kilioni. Maandiko yanasema wa Efrathi wa Bethlehemu ya Yuda. Hao watu walipokuwa wanaishi katika nchi inaitwa Bethlehemu ya Yuda, maandiko yanasema kukawa na njaa katika ile nchi. Na ufahamu ya kwamba Biblia ikizungumza kwa habari ya njaa, haizungumzi kwa habari ya kukosa lunch, kukosa msosi wa mchana. Haizungumzi kwa habari ya kukosa chai. Inazungumza kwa habari ya ukame. Maanake kuna njaa, hakuna mvua. Maanake kuna njaa, mifugo inakufa. Maanake kuna njaa, watu wanakufa. Kwa hiyo inasema kukawa kuna hiyo njaa katika hiyo nchi ya Bethlehemu ya Yuda. Ilipoingia njaa katika Bethlehemu ya Yuda, neno la Bwana linasema huyu mzee Elimeleki akaondoka, yeye na mkewe Naomi na watoto wake, yaani kuokoa familia yake, kwamba jamani, hapa tunakufa, fanyeje? Tuondoke. Tunaondoka, tunaenda wapi? Inabidi twende mahali kuna chakula. Maandiko yanasema wakaondoka wakaenda kwenye nchi inaitwa Moabu. Kwa nini? Kwa sababu kule Moabu waliona kwamba kuna chakula. Unajua kwamba njaa inapoingia mahali huwa inazaa kutangatanga. Inazaa kutangatanga. Maandiko yanasema katika kitabu cha Amos sura ya 8 mstari wa 11 na 12. Kitabu cha Amos sura ya 8 mstari wa 11 hivi mstari ndio tunaiona. Amos sura ya 8, hebu niangalie mstari wa 11. Nasemaje? Yaani Amos. Hebu sasa. 8:11. Nini? Amos 8:11. Ndio hiyo. Basi tunachana kidogo. Samahani. Ule mstari unasema watatangatanga. Kwa njaa katika siku za mwisho. Amos 8:11. Ni mstari wa sura ya 12. Mstari wa 12. Angalia siku zinakuja, hiyo ni sawa. Hiyo ni sawa sasa. Mstari wa 11. Angalia kingine. Mstari wa 11. Angalia siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi. Si njaa kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Mstari wa 12 sasa pekee. Nao watafanyaje? Watatangatanga. Watatangatanga kutoka bahari hata bahari, kutoka upande wa kaskazini hata upande wa mashariki. Watapiga mbio wakienda huku na huko kuitafuta neno la Bwana. Sasa huu ni unabii. Ila njoo ukione kwamba njaa inapokuwepo mahali, njaa inapotokea, kwa mfano hata Mbeya ukasikia kwamba kuna njaa, lazima utatafuta mahali gani kuna chakula ili uende ushibishe, ili uweze kuishi. Najua watu hata kama wanajua kwamba watakufa, lakini hawataki kutangulia kufa, si ndio? Wala ndio wao wanafahamu watakufa siku moja, lakini hawataki kutangulia. Ndio wao ukiumwa unaenda kumekiwa drip ili kuokoa maisha yako. Sawa sawa. Kwa hiyo walipoingia katika nchi, wanaanza kutafuta wapi kuna chakula. Wapi kuna chakula. Na wakaona nchi ya Moabu ina chakula. Wakasema
msiba, turudi kule nyumbani, hamna. Tuzike huko. Wakazika. Mzee alifariki. Huyu mama Naomi akabaki mjane. Lakini ana majembe yake mawili, ana watoto wake wa kiume wawili. Na wakumbuka, mmoja anaitwa Maloni, mwingine anaitwa Kilioni. Biblia inasema kwamba huyu Maloni na Kilioni wakaoa wanawake wa Moabu. Mmoja akamwoa mwanamke anaitwa Orpa, na wa pili akamwoa mwanamke anaitwa Ruthu, ambaye tumesoma kitabu chake. Bwana asifiwe. Kwa mama watu akamshukuru Mungu kwamba jamani, Bwana amenifuta machozi, nimepata wakwe huko katika nchi mbali. Nimepata wakwe. Mume wangu alifariki. Nilikuwa mjane, lakini angalau watoto wamenitia moyo. Msikia Pastor Deus anasema anataka kuoa na yeye, ili mama yake ajisikie vizuri. Ameniletea wakwe. Ni sawa. Kwa hiyo simpe mnyakusa mmoja kumbe. Au msafa wa yule mmoja. Ai Bwana asifiwe. Amen, amen, amen. Ili akija asema mmoja kurudia neno tu baada ya kuja ukweli. Sawa. Sasa mama akiwa katika furaha kwamba nimepata wakwe, Biblia inasema kwamba Maloni na Kilioni na wao wakafa. Watoto wa mzee wa mwanamke anaitwa Naomi. Kwa hiyo mama akawa amefiwa na watoto wake wawili na mumewe pia. Mama analia kwamba sasa anafanyaje? Amebaki na wale wakweze wawili, Orpa na Ruthu. Wala sio. Mama alichoamua Naomi akasema jamani, mimi msiendelee kubaki, lakini na nchi yenu, mimi ninaondoka, ninarudi kwetu Bethlehem ya Yuda. Amen. Bwana sio. Sasa nisikilize vizuri, nisikilize vizuri. Asikize vizuri. Hawa watu walipokuwa na njaa, wakaamua kwenda nchi ya Moabu kutafuta chakula. Lakini baada ya kupata chakula walipata, sababu hawakufa kwa sababu ya njaa. Lakini Biblia inasema akafa Elimeleki. Na Naomi alikuwa anaona kile kitu ni kitu cha kawaida. Maandiko yanasema wakafa na Maloni na Kilioni. Huyu mwanamke akawa amefiwa na watoto wake na mumewe pia. Ndio mama anaanza kuamka kuanza. Bona mauti kwenye nyumba yangu. Sawa, chakula ninapata. Sawa, wananilisha vizuri, lakini kuna vitu vinakufa. Kuna mume amekufa, watoto wamekufa, licha ya chakula anapata. Wale wala sio. Sasa sikiliza vizuri, nifikishe kidogo alafu kidogo. Bethlehem ya Yuda. Bethlehem ya Yuda maana yake nyumba ya mkate. Ya wale ndio wanakubosa ndogo, nyumba ya mkate. Nyumba ya mkate au nyumba ya chakula. Kwenye Biblia ukiona mkate unatajwa, Biblia zote tunatumia sana neno mkate. Unajua inazungumzia chakula. Kuna chakula, mkate, chakula. Kwa nini wanatumia mikate? Kwa sababu kwenye nchi kule Wayahudi wanalima ngano. Utaona mifano ya Yesu mingi, sikia chembe ya ngano isipokufa. Ngano anazungumzia vitu vilivyo kwenye mazingira yao. Angekuwepo hapa Uyole, nilikuwa natoa mifano ya parachichi na mifano ya matunda yanayopatikana Uyole. Lakini kwa sababu ni kwenye nchi ya Uyahudi, alikuwa anazungumzia mifano ndogo kule. Kwa Biblia imetaja sana mkate, imetaja sana chakula. Sawa sawa? Yaani Bwana asifiwe. Kwa hiyo mkate na chakula ni kitu hicho ambacho ninazungumzia. Amen. Sasa Bethlehem ya Yuda maana yake nyumba ya chakula au nyumba ya mkate. The house of bread. Sasa angalia. Elimeleki anaondoka kwenye nyumba ya mkate kwenda kutafuta mkate. Wanasikiliza sema? Elimeleki na Naomi anaondoka kwenye nyumba ya chakula kwenda kutafuta chakula. Amefika Moabu. Nini kinatokea?
mauti inatokea kwenye nyumba yake. Okay, so mfuata chakula, ndio mfuata chakula, nini kinatokea? Mauti inakufa. Sikilize. Mungu alikuwa ameiandaa Bethlehemu. Alikuwa kwenye Biblia majina ya miji na majina ya watu yalikuwa ina maana kubwa. Na alikuwa amebeba makusudi. Usione tu mji una jina fulani au mtu anaitwa jina fulani ukafikiri ni kawaida. Ilikuwa ni makusudi. Kwa mfano Bethlehemu ya Yuda inaitwa nyumba ya mkate. Kwa nini? Mungu aliiandaa kwa ajili ya ujio wa Yesu Kristo. Na ni maana Yesu Kristo amezaliwa wapi? Maandiko yanasema kwenye Mathayo sura ya 2 mstari wa 1. Mathayo 2:1. Maandiko yanasemaje? Maandiko yanasemaje Mathayo 2:1? Mathayo 2:1 yanasemaje? Yesu alipozaliwa katika nini? Bethlehemu ya Uyahudi, zamani za mfalme Herode. Tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, Yesu anazaliwa wapi? Bethlehemu ya Uyahudi. Kwa nini Yesu anazaliwa Bethlehemu ya Uyahudi? Kitabu cha Yohana sura 6:35, Yesu ni nani? Yohana 6:35. Yohana 6:35. Yohana 6:35. Yohana 6:35. Bwana Yesu akawaambia, mimi ni nani? Mimi ni nani? Mimi ni nani? Kwa Yesu ni chakula. Kwa Kiingereza anasema Yesu ni mkate. Sasa kwa kuwa Yesu ni mkate au Yesu ni chakula, ilikuwa lazima azaliwe Bethlehemu ya Yuda, kwa sababu Bethlehemu ya Yuda ni nyumba ya chakula, ni nyumba ya mkate. Ale Bwana asifiwe. Yesu asingeweza kuzaliwa popote. Yesu alikuwa I am the bread of life. Mimi ni mkate. Kwa Yesu asingeweza kuzaliwa popote. Lazima alikuwa azaliwe Bethlehemu ya Yuda, kwa sababu yeye ni chakula. Yeye ni mkate. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Sasa Elimeleki alikuwa anajua kwamba yuko katika nyumba ya chakula, kwamba yuko katika nyumba ya mkate. Njaa ilipoingia, anaangalia ni wapi kuna chakula. Mbio akaenda wapi? Moabu, kwenda kutafuta chakula. Ameondoka kwenye nyumba ya chakula kwenda kutafuta chakula. Chakula amepata, lakini akapata na mauti. Chakula amepata na kifo. Okay, kwa nisikilize vizuri. Kanisa ni nyumba ya Yesu. Sawa? Na Yesu ni nani? Ni mkate. Kwa kanisa ni nyumba ya mkate. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Kanisa ni nyumba ya mkate. Amen. Sikiliza. Njaa ikiingia kwenye maisha yako, njaa ya watoto, njaa ya mafanikio, njaa ya kupata biashara, njaa ya kupata mke, njaa ya kupata pesa nyingi, njaa ya kupata jambo fulani, wapi unaenda kutafuta chakula? Wapi unaenda kutafuta chakula? Mzee Elimeleki njaa ilipoingia, mbio akaenda wapi? Moabu. Moabu amempa chakula, lakini na mauti ikaingia. Okay. Kwa nini nakwambia usiondoke kwenye nyumba ya mkate? Maana yake kwamba upo kwenye nyumba ya mkate ndani ya Yesu. Njaa ikiingia, usiondoke ukaenda nchi ya Moabu kutafuta chakula. Na Bwana asifiwe. Ukienda nchi ya Moabu, nini kinatokea? Akafa Elimeleki. Na ndio maana nisikilize vizuri. Mimi sijui una njaa ya nini. Sawa? Mtu akipata njaa, unajua kusema njaa, hitaji lile ambalo limedumu muda mrefu kwenye maisha ya mtu. Sawa? Sababu kama mtu apata leo, kesho anajibiwa, anaona ameshika, anaendelea. Lakini kama nilimekaa kwa muda mrefu na kwa njaa yake, sasa akikaa kwa muda mrefu ile njaa hiyo, anafanyaje? Anaamua kwenda kutafuta chakula. Sasa chakula anaenda kutafuta duniani. Kwa mwingine ataamua kwenda kwa mganga wa kienyeji.
Mwingine ataamua kwenda huko duniani za Bwana, jamani mimi ninaenda kanisani nitegemea tutapata hiki, lakini sijapata, huu ni mwaka wangu wa pili, huu mwaka wangu wa tatu. Anaondoka kwenda nchi ya Moabu. Akifika Moabu, chakula wanaweza ukampa kama ni mke wanampa. Chakula wanaweza ukampa kama watoto wanaweza kukupa. Chakula wanaweza kukupa kama ni pesa wanaweza kukupa. Lakini nini kinatokea? Akafa yeye. Kuna vitu vinakufa ndani yako. Ulikuwa na amani ndani yako ambayo ilikuwa inaendelea ndani yako, inakufa. Ulikuwa na furaha, inaondoka. Ulikuwa una vipawa, vinaondoka. Ulikuwa una karama zinafanya kazi, zinaondoka. Kwa nini? Kule Moabu sio tu wana chakula, wana mauti pia. Bwana asifiwe. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Kule duniani watakupa kile unataka. Ndio maana mtu kwa mfano, tumisha watu wa shuhuda nyingi. Kwa mfano, ukawa una mtoto kwa muda mrefu. Cha kwanza utakachoambiwa na rafiki zako ni kipi? Kuna mtaalamu yuko Sumbawanga. Kuna mtaalamu yuko Sumbawanga. Si twende tu taratibu taratibu. Okay, kijana ana kiu ya kupata mke. Sasa wewe unahangaika nini kanisani huko mlolongo mrefu mpaka uje uoe, taratibu ni nyingi. Si huko duniani sisi tunasogea tuishi. Duniani tunasogea tuishi, si mmoja tu mwanamke anakuja tu getu. Okay, chakula wanakupa, lakini nini kinatokea baada ya kupata chakula? Jamani Bwana asifiwe. Amen. Jamani Bwana asifiwe. Nini kinatokea baada ya kupata chakula? Unaweza kuwa na njaa ya kufanikiwa. Njaa ya kufanikiwa. Mbona sifanikiwi? Mbona natamani nifanikiwe? Njaa ni kubwa. Wenzako wanakuonesha namna wanavyofanikiwa, namna wanavyofanya biashara. Nakwambia tu, kule Moabu watakupa chakula, lakini mauti itaingia. Wale Bwana asifiwe. Naomi amefiwa na mume wake, amefiwa na watoto wake, ndio wanakumbuka kurudi. Ndio wanakumbuka kurudi. Lakini unajua watu waliokimbilia duniani ndio wacha kanisa. Sio wote wanaorudi. Sio wote wanaorudi. Ukirudi ni neema. Amen. Ukirudi ni neema tu imetokea kwamba jamani nilikimbia nikaenda huko nimegundua kwamba kule ni ubatili tu. Wakaamua kurudi, ni neema tu imetokea. Lakini wewe unapoteleza kule. Nenda kafuatilie wewe unajua wengine. Walioamua kwamba basi sasa hivi mimi kanisani hapana, sasa ngoja ni ameenda kule amekaukiwa, ameharibikiwa. Ilienda Iringa kijiji kimoja hivi. Zamani muda mrefu kidogo kama mwaka 2016 nakumbuka. Kijiji kimoja hivi. Wengia pale kijijini, mama mmoja alikuwa mimi na tukao wengi. Mama mmoja akatuita, "Tulishaona karibu sana jamani karibu ni wapi hata chai?" Tukaingia pale. Akaomba yule mama akatuombea. Akatupa chai ya maziwa. Tukanywa. Akaniambia, "Wanangu sikilizeni niwaambie. Mimi mzee mmeo nilikuwa namtumikia Mungu vizuri. Nilikuwa nimeokoka. Nilikuwa nafanya kazi ya Mungu. Nini kilitokea? Alikuwa na njaa ya kuolewa. Alikuwa na njaa ya kuolewa sasa kijijini. Kanisani unajua sasa wanawake ni wengi kuliko baba. Akaajiriwa mwalimu mmoja hapa, lakini ni mlevi kile kijiji. Ni mlevi. Sasa yule jamaa yule baba anamwambia bwana, sasa nataka kuoa. Mama ana njaa, binti sasa sasa. Ana njaa ya kuolewa. Ana njaa ya kuolewa. Nataka nikuoe. Chakula si wiki. Chakula ni wiki. Fanyaje? Lakini hajaokoka. Yule baba na yule jamaa anamwambia, "Nataka nakuruhusu uende kanisani." Nataka nakuruhusu uende kanisani. Alipoenda kuruhusu kwenda kanisani, kapiga mahesabu alafu na kijijini, mwalimu nitaitwa kubwa. Ana heshima kubwa sana mwalimu kijijini. Kwa hiyo naona ndio bilionea wa kijiji. Nipoteze hii fursa na nikaingia pale. Ameingia kuolewa, yule mama anachotuambia analia kwa machozi pale. Kwamba alipoingia tu pale ameolewa. Yule baba akamwambia unakwenda kanisani. Sije kuona. Tangu hapo yuko kwenye ndoa. Lakini uko ndani analia tu, anatamani yale
maisha ya kumwabudu Mungu na kuomba na kukaa mbele za Mungu na kuungana na wapendwa wenzake, lakini ndio hawezi. Wamempa chakula Moabu, lakini mauti imeingia. Jawali Bwana asifiwe. Amen. Amen, amen, amen. Amen. Amen, amen, amen. Ndio maana nakwambia usiondoke kwenye nyumba ya mtu. Sasa angalia kitu ambacho Naomi kilitokea. Angalia kitu ambacho Naomi kilitokea. Dakika tu chache hapo tunaenda kwa Naomi sura 6 sasa. Ndipo alipoondoka yeye na wakweza ili kufanyaje? Kurudi kutoka nchi ya Moabu. Sasa si wote huo unarudi. Mimi nakwambia, ndio maana nakwambia usije ukajaribu kuondoka. Si wote huo unarudi. Wengine wanapitilizia huko. Wengine tunawafahamu walikuwa ni vijana wenzetu. Wengine tunawafahamu walikuwa ni wamama zao. Walipoenda wakapitilizia huko hawakurudi. Biblia inasema Naomi akaondoka ili kurudi katika nchi ya Moabu. Angalia, maana nini? Maana nini? Maana huko katika nchi ya Moabu amesikia ya kwamba Bwana amewajilia watu wake na kuwapa chakula. Akiwa Moabu anasikia kwamba mambo yametiki huko Bethlehem ya Yuda. Bwana amewajilia watu wake na kuwapa chakula. Bwana huwa na kawaida ya kuwajilia watu wake na kuwapa kile wanachotaka. Kile njaa imetokea, usifikiri ya kwamba ni ya milele, ni ya muda mchache. Bwana ana kawaida ya kuwajilia watu wake na kuwapa chakula. Na Bwana atakupa chakula katika jina la Yesu. Amen, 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 amen. Yeye akakaa, lakini angalia, akiwa Moabu anakumbuka kwamba Bethlehem Bwana ameleta resource, ameleta chakula. Lakini kumbe wale watu wa Bethlehem ni watu wake. Ni watu wa Bwana, wale watu wa Bethlehem ni watu wa Bwana. Kwa Bwana njaa imetokea, anawaona watu wake wana njaa. Anawaona wana njaa. Anawaona wana njaa. Kumbe kuna siku ambayo anakuja kuwapa chakula. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Hata angalia, nitakuelekeza nitakwambia vitu cha kafahamu sasa hivi. Hata angalia. Wakati anataka kurudi, wakweze wawili. Orpa na Rutu wakamwambia Bwana, sisi huwezi tuache huko Moabu, tumeshaungana na wewe. Twende wote huko Bethlehem. Huyu mama Naomi anamwambia nyinyi bakini huko kwenu. Bakini huko kwenu. Mama tunataka na wewe. Tunataka na wewe huko Bethlehem ya Yuda. Akamwambia nyinyi, mimi sina watoto wa kiume wengine. Sina watoto wa kiume wengine ningewapa. Mnakuja kufanya nini huko Bethlehem ya Yuda? Tunataka na wewe. Biblia inasema, okay, hata kama nikashika Biblia leo nikazaa watu wa kiume, nitakuwa tayari kuwasubiri mpaka wao watu wazima waoe. Sitakuwa inawezekana. Nyinyi bakini huku. Maandiko yanasema Orpa akambusu mkwewe. Alafu Rutu akaambatana naye. Biblia inasema ngoja wachiki. Orpa alipombusu mkwewe akaachana na Naomi, historia yake ikaishia hapo. Nukta, akabaki na Naomi. Kuna watu unawaona wanachanua kwa duniani, hawana hatima. Amen. Hawana hatima. Amen. Angalia sasa, Rutu alivyoambatana na Naomi kwenda Bethlehem ya Yuda, kwenye nyumba ya chakula, kwenye nyumba ya mkate, kwenye nyumba ya Bwana. Wameenda kule, maandiko yanasema mji mzima ukataharuki. Amina. Watu wanajiuliza, yule si Naomi? Yeye anasema mimi sio Naomi. Niteni mara. Kwani kama Bwana ameondoka kwenye maisha yangu, nimepokutika. Dunia imepokutisha. Nilifikiri nitapata chakula lakini nimekauka. Kwa hiyo msinishangilie kama yule mliokuwa mnamshangilia zamani. Nimekaukiwa. Zamani nilikuwa napokutika, naweza kwenda kwa lugha muda wote. Nimekauka, siwezi tena. Ni mkavu. Watu wanasema Naomi amerudi. Yeye anambia nyinyi mnaniona nje hivi kama vile napendeza vile vile. Nimekauka huko ndani, sifai. Watu sio wanaotamani watu duniani wakiwa wanachanua. Wamekauka ndani. Sasa anarudi pale. Amepatana na Lutu. Lutu, yeye nani? Huyu ni Moabu. Hiyo bwana, tumerudi katika nyumba ya mkate. Kule Moabu kuna chakula.
lakini chakula cha huku ni bora, na huku kuna hatima njema. Amen, amen. Sasa angalia, anafika pale. Okay, nifikishe story. Story. Rutu alikuja kuolewa na mwanamume anaitwa Boaz. Alikuja kuolewa na mwanamume anaitwa Boaz. Wapi? Bethlehem ya Yuda. Mwanamume jembe. Ndio wakaja wakamzaa nani? Babu yake Daudi. Aitwa Obedi. Obedi akamzaa Yese. Yese anakuja kumzaa nani? Daudi. Na Yesu alitoka kwenye kabila la Yuda. Yesu ni mwana wa Daudi. Daudi ndio mtu pekee ambaye anagawana Salem na Mungu. Yesu anaitwa mwana wa Mungu, mwana wa Daudi. Angalia mtu aliyemzaa, aliyepitia kwake. Ni nani? Rutu mwana. Rutu kutoka kule duniani. Nakwambia hivi, wewe utaondoka kwenye nyumba ya mkate. Watakuja watu kutoka duniani. Wataandika historia. Alafu utawatamani. Amina. Wewe mwambie, hicho kitabu tumesoma ni kitabu cha nani? Cha nani? Vizazi na vizazi tunasoma kitabu cha Rutu. Lakini Rutu ni Moabu. Pengine kitakatifu kitabu cha Elimeleki. Pengine kitakatifu kitabu cha mzee Elimeleki. Lakini Elimeleki ameondoka. Wamekuja bila kwambia kuna watu wako kule duniani wana hatima, ndio watu ndio tunawafuata. Watu ndio wanaenda kuwahubiria. Kuna watu wana hatima kubwa kule. Ndio watu tunawafuata, watakuja hapa, watatengeneza na wataacha alama. Sasa na wewe usiondoke kwa sababu Bwana anakuandaa kutengeneza, kuacha alama. Bwana anakuandaa kuacha alama. Usiondoke kwenye nyumba hii ya mkate. Haleluya. Inawezekana njaa ikaingia hapo. Wewe usiondoke. Bwana ana kawaida ya kuachilia watu wake na kuwapa chakula. Atakupa chakula. Kama ni ndoa atakupa, kama watoto atakupa, kama afya atakupa, kama kazi atakupa, kile unachokitaka atakupa. Yaani Bwana asifiwe. Duniani wanaweza kukuonesha vile njaa ilivyo kali kwako. Wanaweza kukuonesha vile njaa ilivyo kali. Kwamba tazama hauna chochote. Tazama umeokoka lakini hauna chochote. Niko hapa kukuhakikishia Bwana huwa ana kawaida ya kuachilia watu wake na kuwapa chakula. Huwa hawaachi jumla. Njaa ya kitambo. Yes. Amen, amen, amen. Sikia. Rutu anaacha historia. Sio kitabu cha maoni wala kileoni. Umeshakufa, wameondoka. Ni kitabu cha Rutu Moabu. Orpa historia yake imekufa tangu alipoamua kubaki Moabu. Una uhakika wa hatima njema hata kama hujasoma shule. Una uhakika ile uko tu sehemu ya Yuda, uko tu kwenye nyumba ya mkate. Una hakika ya hatima njema hata kama hujaenda shule, kwa sababu Bwana ana kawaida. Ndio Bwana akasema huwa anawainua watu kutoka mavumbini. Ana kawaida ile tu umekaa kwenye nyumba yake. Shaka talaba sana. Kutoa ukasema kwamba njaa imekuwa kali sana, unajua nimetamani muda mrefu, unajua sijapata chochote, unajua nilitegemea watanifanya hiki. Wewe endelea kubaki Bethlehem ya Yuda, endelea kubaki kwenye nyumba ya Bwana. Bwana anakuona na atakujilia mtu wake na atakupa chakula. Sema amen kama unanielewa. Sikia, tutaomba Mungu. Anaomba Bwana aje kwako kama chakula. Amina. Alafu nimalizie tu hivi sababu niandaa ujumbe mfupi. Kupotea moyo. Njaa ikitokea au kama una njaa. Kumbuka kwamba njaa ni uhitaji na nini ufanye? Nini ufanye? Nini ufanye? Fanya kama Daudi. Fanya kama Daudi. Ukiwa na njaa, una njaa ya mafanikio, una njaa ya mtoto, una njaa ya chochote, una njaa chochote, fanya kama Daudi.
Samueli wa kwanza wa pili sura ya 21 mstari wa kwanza. Sakero saya makatara ba erosima ya kala musiki kolia mambo ile bosaya inasemaje pale? Samueli wa pili sura ya 21 mstari wa kwanza. Samueli wa pili sura ya 21 mstari wa kwanza. Leo anasemaje? Kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka 3, mwaka kwa mwaka. Naye Daudi akatafuta Zoba. Alikuwa anafundisha mtumishi wa Mungu hapa. Alikuwa anafundisha mtumishi wa Mungu. Daudi imekuwa njaa kwenye nchi. Yeye kiongozi. Mwaka wa kwanza na njaa. Akafikiri ni kawaida. Akaendelea kuishi maisha ya kawaida. Mwaka wa pili kuna njaa, anaendelea kuishi maisha ya kawaida. Mwaka wa 3 akashtuka. Hii njaa sio kawaida. Itafikisha miaka 10. Itafikisha miaka 10 hapa. Maandiko yanasema akamtafuta Zoba. Amina. Akamtafuta Zoba. Ukiwa na njaa kwa nini sisi hatuelewi? Kwa nini? Tumeshafundisha yote. Nilikuwa namsikiliza anasema huyo anapitia nafsi. Ila maandiko yanasema kwa vinywa vya mashahidi 2 au 3 neno hufutika. Amen. Kwa nini sisi hatuoni? Kwa nini sisi hatuelewi? Kwa nini sisi hatufanikiwi? Raisokika. Watu kwa haraka sana njia ikitokea. Unajua shetani pia huwa anafungua macho uone jinsi lile jambo lilivyo kubwa na gumu. Kwa haraka sana unaogopa. Alafu anaanza kukuonesha watu ambao hawaendi kanisani na wamepata hicho wanachotafuta. Watu ambao hawajaokoka na wana hicho ambacho wanakitafuta wanangaikia. Anataka kukuonesha. Unataka au ninadanganyika wanadanganya kanisani. Tukudanganya. Mbona sisi hatupati hiki? Mbona sisi hiki hakionekana? Mbona familia yetu iko hivi tu? Utoki pale kwa Bwana, utoki pale. Yes, Bwana niko hapa. Nina njaa. Nimekuwa kijana mkubwa, sina chochote. Sitoki hapa Bwana, sitoki hapa Bwana, sitoki. Saya mandarabo. Hajasikia siku ya kwanza. Umerudi tena siku ya pili. Bwana mimi ni yule wa jana. Amen. Ninakuja na lile moja. Nina njaa kwenye maisha yangu. Sitoki hapa, wewe umesikia. Hajafikia siku ya pili. Siku ya 3. Bwana mimi ni yule wa jana na juzi. Umeniita. Baba uone kwamba njaa inanitesa. Sina hela. Hamna vitu kwa sababu muombe. Mungu alisema wote. Ukiona kuna kitu hauna maana yake huo kwa sababu muombe. Sasa niombeje? Omba bora ukiona hicho kitu nacho. Sawa. Ajaje siku ya 4. Nenda siku ya 5. Ombe Bwana, mimi jambo langu ni nina njaa. Hii familia yetu haieleweki, haina mwelekeo wote. Na mimi ndio nimeweka hapa kwenye hii familia. Sheka tatatarama. Unaendelea hivyo. Hajaelewa, nenda siku nyingine. Sitoki hapa Bwana, sitoki hapa. Mpaka umeonekana, mpaka umenijibu. Sitaki kwenda kwa mganga kienyeji. Sawa. Siendi kwa mchawi yoyote. Ninakutaka wewe. Nikuone hapa. Hajasikia uchoki wa Bwana. Mimi hapa ni yule
yule wa juzi, yule wa wiki iliyopita. Au kunijibu sijaona Bwana, sijasikia, sielewi maisha yangu, sielewi. Sakara bakora maya. Niko hapa natangaza. Na sisi kanisa tuna njaa ya watu kuja kanisani. Hatutaenda kwa mganga yoyote kutafuta upako. Kora sima kaya tele babo. Hatutaenda kwa mchawi yoyote kutafuta upako. Tutakaa na Bwana. Shaka baba baba saya baba. Na Bwana atatujilia watu wake. Na atatupa chakula tunachotaka. Na atatupa watu tunaotaka. Kwa jina la Yesu. Shaka kora baba baba saya. Lesha baba baba. Watatuonesha wanaotumia nguvu za giza. Watatuonesha wanapenda kuchukua uchawi. Watatuonesha wanaotumia ujanja na mbinu mbalimbali. Sisi tutakaa na Bwana. Tutakaa na Bwana. Tutatafuta uso wa Bwana. Na Bwana atatujilia watu wake, atatupa chakula. Haleluya. Yes, Bwana. Reba kakakatara baba. Rosa eba katara basika. Reba baba sika katara mama. Watu tusiowatarajia watakuja. Watu tusiowazani watakuja. Watu tusiowajua watakuja. Sisi tunaungana na Bwana. Bwana atatujilia watu wake, atatupa chakula. Shakeko kakatara basika. Hii ni nyumba ya chakula. Watu kutoka mbali kufuata chakula hapa. Watu kutoka mbali kufuata mkate hapa. Watu kutoka mbali kuja kufuata chakula hapa. Watu kutoka Moabu kuja hapa. Wakina Lutu wapo kule duniani watakuja hapa. Wakina Lutu wapo kule watakuja hapa. Kuja hapa kwa sababu wamesikia Bwana anagawa chakula kwa watu wake. Tutakaa kwake, tutatoka. Hata kama Jumanne ajaje, Jumatano atakuja. Hatuendi popote, tutakaa kwake. Hatutoki, tutakaa kwake. Osimaya. Rekekeke. Katoki kakakatera. Rashende bakakoka karama. Eshake bakakakaramos. Kuna wakati ambao njaa inakuwaga kali ndani yako. Mpaka ndani kunapiga kelele. Unatamani kukimbia. Bwana amekuona. Anakujilia mtoto wake. Anakujilia kukupa chakula mtoto wake. Hajatoki Masaya. Sima na mama. Biashara unayoifanya. Shaka kaka. Itaenda na nguvu za Bwana. Kwa sababu umechagua kukaa mbele zake. Itaenda na nguvu za Bwana. Watauliza mchawi wako, watauliza mganga wako, kumbe hauna mganga, ni Bwana amekujilia mtu wake. Tumechagua hatuondoki. Hata kwa kuchelewa hatuondoki. Hata kwa kukawia hatuondoki. Kwenye nyumba yake hatuondoki. Hata kwa kukawia hatuondoki. Oya, sima ya kona baya. Kuna wakati ni kama vile giza tu limekaa kwenye maisha yako. Ni kama vile giza limetawala kwenye maisha yako. Ni kama vile huoni chochote. Kama vile huoni hatua. Kama vile huoni kupiga hatua. Na ndani yako kuna presha kubwa ya kwamba kama vile ningepiga hatua, lakini hatua haiinuki. Hatua haisogei. Unaweza kuwaza kwamba
Ndio maombi yangu kwa Bwana. Wakati huo pia mimi nitakuwa ninaombea kwa habari ya njaa tunayo kama kanisa. Njaa tunayo kama kanisa. Nataka watu waje. Nataka watu waje. Lakini wakija wakutane Mungu. Wakija wabadilishe. Wakija wahudumie. Wakija waseme tu nimemwona mchungaji. Waseme nimemwona Bwana. Waseme nimekutana na Bwana. Nimeona spika nimekutana na Bwana. Sio nimeona president nimekutana na Bwana. Kakosa ya mababu. Na wengine watoke huduma zingine huko waje kukutana na Bwana. Waende kwenye huduma zao kuendelea kuwabariki wengine. Kakota kaka. Repa papo sikata. Unaamini pamoja na mimi? Unaamini pamoja na mimi kwa Bwana wa ajili ya watu. Sasa simama kwa wewe kwanza. Simama kwa wewe bora usichoke. Tuko mbele za Bwana. Kwa dakika tu chache. Naomba nisikie vizuri. Nataka tukafunue njia zetu. Waliwaeleza watu wengi njia yako. Wameishia kusema vibaya. Wameishia kusema vibaya. Usimwone mama yule vile nyumbani kwake hapo chini hapa. Usimwone mama yule vile mume wake wanampiga. Usimwone vile anajidai. Lakini mimi anakuja kuniambia shida yake ameniambia mimi tulikuwa wawili. Unaonaje tukaifunua hiyo mbele za Bwana? Lakini tunaomba nenda kwa lugha. Nenda kwa lugha. Ananena kwa lugha asili na watu. Anasema na Mungu mambo ya siri katika roho yake. Wale mara nyingi nafundisha kuhusu kunena kwa lugha ndio kaandika na kitabu. Tambua thamani ya kunena kwa lugha mpya. Moja ya hazina ya ajabu ambayo Mungu amekupa ni pamoja na kunena kwa lugha. Ni hazina ya ajabu inaweza kufungua chochote kwenye maisha yako. Okay, watu tunaenda kwa lugha wote. Lakini utafuta neno. Utafuta ufunuo. Utafuta njia. Tumeshakuwa chafuchi sana. Tukienda kwenye injili Yesu ndio tulikuwa nao mlikuwa mnaniona. Maana mwingine unatumika unashangilia, wengine wanatumika wanahubiri, wengine wanatumika wanatikia amen, wengine wanatumika wanaimba, wengine wanatumika kwa neno. Kinena kwa lugha kuna safiri. Inasema hiyo kwa nini? Kwa sababu tunaomba usitaki. Wewe ambao unataka kunena kwa lugha. Nimeona sehemu zingine tunaomba hivyo ndio kama unanena kwa lugha. Au usikae kimya, kaa kimya unazuia. Anasema Yesu nisaidie. Sitaki. Kaa kimya unazuia. Kifungua kimya unaruhusu. Oh, nena kwa lugha. Unaleta kuchaza utanena kwa lugha. Wewe unanena kwa lugha nini? Wewe baba wewe sema Yesu nisaidie. Anataka. Endelea tu hivi. Anatamani sana Bwana akujilie. Akupe chakula. Inawezekana tusije watu mbele kuwekea mikono na nini. Ila Bwana anaweza kukuwekea mkono yeye mwenyewe. Mkono wake si mfupi. Mkono wake si mfupi. Amen. Inaomba kwa Mungu. Katika mama si. Roka tete masika yapata. Repa tere mashamba ya makosa. Rapa tera kakata. Bwana Yesu. Nilipokanyaga hapo siku ya kwanza, ndani ya moyo wangu waliweka neno hili: usiondoke kwenye nyumba ya mkate, usiondoke kwenye nyumba ya chakula. Nilijua kwamba nimekutoa kwako, lakini uliendelea kusisitiza kwamba nawaambia watoto wako wasiondoke. Ninamwona mtu ambaye ameweka mikono yake miwili kwenye macho yake. Hero sinima, keroitanda, hakokiko kakate kaka. Bwana Yesu mtazame huyu mtumishi wake. Lakini ana machozi. Ameendelea kutumikia. Ameendelea kuja nyumbani mwake.
shuka kama chakula. Shuka kama chakula. Shuka kama chakula. Anahitaji mtoto mpe mtoto. Anahitaji kazi mpe kazi. Anahitaji ndoa mpe ndoa. Anahitaji afya mpe afya. Anahitaji kuona mpe mambo yote. Baba njaa yote. Wewe ni chakula, wewe ni chakula. Anahitaji pesa. Tulizonazo mbele zako hatuna kumwamini. Tulipowaambia wanadamu wakatusimanga. Tulipowaambia wanadamu wakatuteka, wakatusema vibaya. Tumechagua kubaki kwako sisi kama huduma. Wengine wanaenda kutafuta upako wa nguvu za giza. Sisi tumebaki kwako. Tumebaki kwako Roho Mtakatifu. Tumebaki kwako. Ndio njaa yetu, ndio njaa yetu. Tunatamani watu wakuyaputa. Hakokaka. Rekokaka. Rekakakatika. Roshibakadiribasuka. Roshaderebakatarabasuka. Reboshindarabakatarabasuka. Rebakakatarabasuka. Rebashanderebakata. Ribokakatarabasuka. Reboshindabaroboseriabakatarabasuka. Inaomba tuende tuombe mbele za Bwana. Unanena kwa lugha, unanena kwa lugha. Kandeni. Hojima mama. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako. Machozi ya mtu yanafutwa. Machozi ya mtu yanafutwa mchana wa leo. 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 Hasheki bakatara mosika. Repandere bakatara mosika. Rebaba mosika nere bakaya. Ribandara bakatara mosika. Roboshandere bakata. Ribakoka nere bakatara mosika. Rebashandara bakata. Roboshanda. Eyandora bakaya. Oyandere bakatora. Ribayandara bakata. Rebashandara bakaya. Oyandara bakata. Ribakaka nere bakoya. Oyandere bakatara mosika. Roboshandere babosaya. Oyandere bakaro basiria. Oyandara bakatara mosika. Roboshandara bakata. Mwambie Bwana, niko hapa. Niko hapa, niko hapa. Sitoki hapa. Sitoki hapa. Siondoki hapa. Baba umenipa chakula. Oshindara bakata. Moabu inavutia. Moabu inavutia. Lakini sitakwenda. Moabu inavutia. Lakini sitakwenda. Moabu inavutia. Lakini sitakwenda. Moabu inavutia. Lakini sitakwenda. Ninakaa kwako. Ninabaki kwako. Ninabaki kwako. Ninabaki kwako. Shandere bakata. Riba kondara bakaya. Oyandara basika. Oyandara bakata. Riba kando. Oyandere bakata. Oyabasika tere bakato na basaya. Oyabababosika. Osibaya. Oshandere bababa. Oshandere bababa. Baba, hatutoki kwako. Hatutoki kwako. Hatutoki kwako. Hatutoki kwako. Hatutoki kwako. Mwingine alikuomba jana. Baba msikie tena haya. Mwingine alikuomba tangu mwaka jana. Msikie tena siku ya leo. Msikie tena siku ya leo. Msikie tena siku ya leo. Msikie tena
Mandara Mandara Mashandele Gede Mandara Mashandele Mandori Mashandele Sada Gada Banaka Payadaba Rama Mandara Umesikia kuchoka ndani yako, umesikia kuchoka ndani yako, umesikia kuchoka, umesubiri lakini umechoka, reba ina mikono yako juu, ina mikono yako juu, riba baba shanda bakari, roshinda bakero, ekikakakakaka, rashanda baba sika. Roho Mungu anawahudumia, Roho Mungu anakuhudumia. Umuongezea nguvu yeye asiye na uwezo, umuongezea nguvu yeye asiye na uwezo, umuongezea nguvu yeye asiye na uwezo, umuongezea nguvu yeye asiye na uwezo. Vijana watazimia na kuchoka, wao ngojea Bwana watapata nguvu mpya. Anaongeza nguvu, anaongeza nguvu, anakuongezea nguvu, anakuongezea nguvu. Shandele bakata kama unajisikia kulia wewe lia tu mbele za Bwana. Kama unajisikia kulia wewe lia. Ripande rebakota kekataraba. Ribaba shaka. Ribaba anatengeneza utu wako ndani. Anatengeneza utu wako ndani. Uwe na uwezo wa kustahimili, uwe na uwezo wa kusubiri, uwe na uwezo wa kukaa. Anatengeneza utu wako ndani. Shandere bakato ripanda rabashanda ribakoka katarabashika robo shandere bakato rabasikia shandere bakatarabasika tarabakari. Kuna watu Roho Mtakatifu anawapa njia, anawapa njia ya kutoka kwenye hiyo njaa, anakupa njia ya kutoka kwenye hiyo njaa, anakupa njia ya kutoka kwenye hiyo njaa. Kuna wengine muda umeisha wa kukaa hapa kwenye hiyo njaa, anakupa njia ya kutoka, anakupa njia ya muda umeisha kukaa kwenye hiyo njaa, muda umeisha kukaa kwenye hiyo njaa, muda umeisha kukaa kwenye hiyo njaa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Osima ya katala baba, horia baba. Ilitaka kushuka, Roho Mtakatifu ananiambia baba, shandele baba, shandele baba, shandele baba, shandele baba, shandele baba, horia mandele baba, horia ndara baba, horia ndara baba, Roho shandele baba, Yesu kwa shandele baba, mtoto wako anaita, uko wapi? Shandele baba, mtoto wako anaita, uko wapi? Shandele baba, shandele baba, mtumishi wako anauliza, uko wapi? Je, umemtoa kokote ili afie hapo, ili afie hapo, ili aishie hapo, ili akwamie hapo? Ili andara bakata rabasika, ili andara baba. Hapana, Bwana, hataishia hapo, hatafia hapo, hataishia hapo. Bwana, hataishia hapo, hataishia hapo.
nguvu, muongezea nguvu yeye asiye na uwezo, muongezea nguvu yeye asiye na uwezo, muongezea nguvu, muongezea nguvu. Yes, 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 yes. Shandere baba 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 baba. Hautafia njiani, hautaishia njiani, hautafia njiani, hautafia njiani. Hiyo njaa sio kwa ajili ya kukuua, sio kwa ajili ya kufa, inakutengeneza, inakuimarisha. Kwa jina la Yesu hautakufa, hautakufa, hautaishi hapo, hautaishi hapo, hautaishi hapo, hautaishi hapo, hautaishi hapo. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Yes, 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 yes. Anakuongezea nguvu, pokea nguvu mpya. Utatoka hapa ukiwa na ujasiri na nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo. Yes. Nani alisema tutafia hapo? Nani alisema tutafia jangwani? Nani alisema kwamba tutafia njiani? Nani alisema tutaanguka njiani?
Yanda